za matibabu kwa waathiriwa 15 na kukarabati sehemu ya mradi wa uzio wa umeme. Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka Mwatate. Ukosefu wa rasilimali za kutosha kwa wanyamapori na wanadamu ndio sababu kuu ya migogoro ya kihistoria Taita Taveta. Vile vile ukosefu wa uzio kuzuia wanyamapori kutoingiwa kwa makazi ya watu pamechangia pakubwa. Changizo kubwa, sisi tunatatizika na hawa wanyama, na hata tukipanda mimea zetu hatuwezi faulu kwa sababu ya wanyama. Hivyo basi tunazidi kuteseka, kuumia njaa kwa sababu mimea yetu imeliwa. Iwapo kweli mmetoa fidia ya kusaidia watu, kila mmoja afikio na hiyo fidia. Na si wanyama hawa, ndovu hawa wanyama wakubwa peke yake. Kama last year tulisumbuliwa sana na simba, wakakula wanyama, wakakula mbuzi zetu, ng'ombe zetu, zikaliwa sana. Itakuwa afueni kwa waathiriwa wa migogoro ya wanyamapori kaunti hii kupitia shirika lisilokuwa la kiserikali la Taita Taveta Wildlife Response Trust, ambalo tayari limelipia matibabu ya waathiriwa 15 na kurekebisha sehemu ya uzio wa umeme huko Bura, Mwatate. Shukrani sana kwa hili shirika, na tungeomba mashirika mengine ambayo yale pia yanahusika na mambo ya wanyama wa pori kama lese, kama Savo Trust, David Shedricks, itakuwa ni vyema zaidi kama watakuwa kijitokeza mtu akipatwa na janga kama hile lilimpata huyu mjomba yangu. Akanuza bili kambua sijapewa ile bili kapisa, lakini limeambiwa nishungulikia. Sasa sijui nitamshungulikia kiasi gani. Choni akanimisa, akaniambia wewe ngojia, mtoto tu akikuta ameponda siku tambua mbili ni hii, unipikie simu, lakini wangala kwa mara nitakuwa nawasiliana wewe, hata nikipata nafasi nitakuwa natembelea mtoto na angalia venye yuko. Mnasema kwamba kuna vifaa vilivyokuwa hakuna, na sasa hii mmeleta vifaa na wae nafanya kazi. Tutashukuru, na itakuwa ni shukrani kubwa sana kwa wananchi, kwa sababu tukipanda vitu vyetu kama hivi itakuwa ile wasiwasi hakuna kwamba usiku unavamiwa na ndovu. Kwa sasa tumesimamia wale ambao wameathirika, wananchi 15, sio wengi. Inaweza sikika ni kama ni namba ndogo sana, lakini pia hatutaki watu waumie. Haja letu ni tuhakikishe kwamba kesi za human wildlife conflict zimepungua Taita Taveta. Aidha, wakazi hawa wametoa changamoto kwa viongozi na serikali kurekebisha baadhi ya sheria ili kuhakikisha waathiriwa wanapata msaada wa matibabu kabla ya fidia. Katika zile policies zao ziwe kwamba maybe mtu akiumizwa na wanyama wa pori kukue na a certain card, kama vile unaona ile kama NHIF, a special card ambayo mtu yule ambaye ameumizwa anaweza pewa atumie imsaidie kwa matibabu paka apone, ndio aendelee kungoja hiyo compensation, because compensation inaweza chukua 10 years ama 20 years. Sisi tumeingia kando ya kulipa matibabu na madawa na usafiri, pia kuingia kuangalia ni vipi tunaweza saidia mwananchi kupeleka hoja lake la fidia kwa KWS. Tunajua kwamba miezi zilizopita tulipata fidia ambayo ilikuwa imechelewa sana, zaidi kwa wengine ilikuwa zaidi ya miaka 7, miaka 9. Tungependa kujaribu kushawishi KWS pamoja na wizara ya utalii na wanyama kuangalia ni vipi tunaweza mambo ya fidia yende haraka zaidi ya vile yamekuwa yakifanyika kwa sasa. Tunataka kama vile pesa imetolewa ihakikishe yule mwenye ameandikisha jina lake, ahakikishe hiyo pesa anaipata kwa njia ambayo inafaa, tena kwa uharaka. Haya yanafanyika huku wakazi wa Taita Taveta wakitaka viongozi wao na serikali kutafuta suluhu la kudumu kwa migogoro ya wanyamapori na wanadamu. Hezron Kimari.